Also had a good one. I thank God he has kept me well. Ameniondolea corona mbali mbali mbali. Na nashukuru eh. Na feel fit. Wiki yangu imekuwa poa na nawakaribisha sana kwa ibada yetu ya Sunday school. So before tuendelee nataka tuombe and then tutaweza kusoma word ya God and then tutalearn vitu mbili au tatu. So let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for this wonderful day. The opportunity you've given us to gather in your in our various places. And God Almighty, even as we read your word, I pray that you will speak to us. I pray that, God, our lives will be changed. Where we need your grace, Lord God Almighty, you will supply us, and all glory and honor will be to you. Help us, Lord, to put into practice what we are going to learn today. This I pray and give thanks in Jesus' name. Amen. So once again, karibuni sana kwa ibada yetu ya watoto. Na leo ningependa kuongelelea something that I call Christ is all that matters. And I thank Teacher Daniel. Teacher Daniel wrote for me this lesson. And as I was reading it, as I was studying the word of God and reading the lesson, I was so excited just to know that ile kitu yenye inamata kwa hii life, yani tu ni God peke yake. You know, watu wengi kama mimi hivi, kuna vitu mob sana zenye, for me ni priority, ni important, kama nataka kuwa na job fiti, nataka kuwa na nyumba poa kubwa, alafu nataka kuwa na do mob, you know, alafu pia tena, nataka kuwa na family yangu, nikuwe na husband, nikuwe na watoi, and ultimately nikuwe grandmother, you know. So, hizo vitu zote ni important, lakini, kuna all that matters, what is of importance above all else, mazi ni God, ni God. Na mimi najua wewe pale huko, kuna vitu mwa sana zina matter kwa life yako. Like right now, maybe what matters to you ni kuperform poa, tukirudi shule. Like ukirudi shule, mpewe ile opener, desire yako ni kuperform fiti. Right now, pengine kwa life yako, ile kitu ina matter most, ni kuplease parents wako. So wengine wetu, we are really trying hard kuplease our parents. Wengine, what matters to them is to have good friends. Yani mabeste wenye wanaku encourage, wanakuonyesha direction poa ya kwenda and all that. Mi sijui what really matters to you. Maybe pia kama family, kenye ina matter kwenyu sana ni mkuwe na madoo, mkuwe na, yani mama kuwe na job fiti, mzae kuwe na job poa, yani life tu ikuwe fiti, mkule food fiti, you know, fresh, and all that. Sijui. Lakini hizo vitu zote zo umata kwa different people. Lakini when we look at the book of Luke chapter 10, from verse 38 through to 42. This is the story about Jesus akiwa amevisit home ya Mary na Martha. And Bible inasema when Jesus alivisit, Mary na Martha walimchangamkia. Yani walikuwa tu wamefurahi, wewe mzee Yesu amekam kwetu. So walikuwa one of them, that is Martha, alikuwa busy jikoni machapo, you know, kanyama nyama pale hivyo ametengenezea Yesu kitoweo ya maana sana. Lakini Mary alicheza kaa yeye, alienda akakaa tu kwa miguu ya Christ, akaanza kusikiza zile words zenye Christ alikuwa anasema. Martha akiwa kitchen alikuwa zile za, ni nini Yesu? Kwani wezi ambia Mary kama nisaidi hapa kitchen na unaona venye job ya kitchen ni mob? Sijui mavyombo ni chafu, sijui nataka mtu wa kukatakata mavitunguu, sijui nyanya, sijui ni nini. Lakini, let's see what
Christ anaambia Mary. Tukiangalia verse 38, okay, wacha tuanzie ku read from verse 38 to 42. Anasema, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparation that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Then verse 41, Jesus anamjibu, Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. So tunaona, Mary, mother alikuwa amechangam, alikuwa busy service, you know, machapo zive, vyombo zisafishwe, sijui kachai, sijui nini nini. And he was upset that sister ke Mary hakuwa anamchangamkia kumsaidia pale kitchen. So akaambia Christ, maze, Yesu ziwambia huu sistangu maze, achangamke pia ya kama nisaidia pale kitchen. Lakini, Yesu anamwambia, maze Martha, eh, unakuwa tu upset and worried about so many things. Lakini, only one thing, only few things are needed, but maybe one. One is most important. One is a priority. And Mary has chosen that. And so the question is, Mary kwani alichoose nini hiyo yenye ilikuwa ni ya maana sana kuliko ile service yenye Martha alikuwa amejitolea kufanya Christ. Na tukiangalia hiyo verse tunaona kwamba Mary alichoose what was best, and that is to sit at the feet of Jesus, kusikiza wazi zake. So tunaona many things are important in life. It's important to for someone like me to have good money, to have a good house, to have a husband, to have children. But ile kitu ya maana zaidi, maze ni kuchagua Christ. Ni kuchagua Yesu kuwa Bwana wako na mwokozi wa maisha yako. And that's what exactly Mary chose. Mary chose kukaa karibu na Yesu asikize wazi zake. So in our day, in our world today, in our lives leo, ni nini kenye ni ya maana sana kwa life yako? Is it education? You know, hizo vitu zote zenye tunafanya ni za maana, lakini Bible inatushia kwamba the most important ni kutafuta God first. Tukiangalia Matthew chapter 6 verse 33, Bible inasema kwamba seek ye first the kingdom of God and all these other things shall be added to you. So ile kitu yenye ni priority kwetu sahi, yeah, ni poa tunasoma, tunafanya homework, tunafanya assignments, tunasaidia mom jikoni and whatever it is that ana need to msaidia. And as we do that, pia to make sure kwamba ile kitu pia ni ya maana zaidi tunafanya, na hiyo ni kutafuta vitu za God, kutafuta ufalme wa God. Na tunatafutaji ufalme wa God? Of course, we read the word of God, we study it, we share it with our friends, na pia tunaworship. Tunaworship God for who he is. Tunamwambia yani yeye ni great, yeye ni mso, yeye ametenda mambo mob ma, ya ajabu na poa poa. So tunamshukuru. Na pia ni poa tunaambia other people about God. Tuna tell other people about what Jesus has done in our lives. That is a priority for us. Means you come out to home, you get time to share the word of God with your friends, with your neighbors. I know corona itaki tukwena, you know, gathering. Tuna need to keep social distance. But even as we do that, we can identify ways katika tu ile harakati yetu ya kukeep social distance to make sure that tuna share word ya God. Na pia how else we can be able to seek first the kingdom of God is to ensure that we are praying. Tumesema we read the word of God, we worship, we share the word of God with our friends, with our neighbors, and with our family. Unajua ni rahisi sana ujipate una share word ya God huko nje, lakini home bado hata maybe madhako hajaokoka, budako hajaokoka, na hujawaambia about Christ. So by so doing we can be able to seek first the kingdom of God. And then pia tukiangalia mtu kama Solomon, yeah, in Ecclesiastes chapter 12 verse 13,
Solomon alikuwa mse, alikuwa wealthy, alikuwa na madoo kuruka, alikuwa mse, yani alikuwa amejipanga na life. Lakini angalia Kenya anasema in Ecclesiastes chapter 12 verse 13 anasema, no, all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the duty of all mankind. So many things matter in life, like to Solomon anasema, many things matter in life, including education, including getting money and all that. But kitu ya muhimu sana ni kumcha Mungu. That is what matters most. Christ matters most. So we need to ensure that we fear God. As in, tuna, sile like unashtuka hivi sijui nini nini, hapana, but ile like unadu according to what the Bible says. Tunaona hapo anasema, fear God and keep his commands. As in, this is the whole duty of man. This is the priority that we have in life. Yani, kufear God na kuobey his commands. God amesema nini kwa word yake? For example, Ephesians chapter 6 verse 1. Bible inasema, children, obey your parents in the Lord. You know, that is a commandment that God has given. So we need to obey it. Bible again inatucommand kwamba we need to worship God. So again, we need to make sure that that's exactly what we are doing. Vitu zenye tunadu, usiogope tu madhako kwa sababu watakuchapa juu amepata umefanya kitu mbaya. Hapana, ogopa God zaidi ya kila kitu. You know, right now all of us tunaogopa ku get corona. That's why tuna wash hands, tuna sanitize, tuna wear mask kwa sababu we don't want to risk. We don't want to expose ourselves. How much more when it comes to the things of God? Yani, what matters most? As much as tunaosha mikono, tuna sanitize, tunafanya hizo vitu zote, what matters most is to fear God and to obey his commands. So for you to know what commands God wants you to obey, of course you have to read the Bible so that you can know what exactly God ana command in his word. Then you practice what ana command. As I conclude the service today, the big question again I want to ask all of us is, what matters to you most? Playing with your friends, you know, doing assignments, the shule, you know, ku play na all that. Above all else, the whole duty of man, the whole duty of children like you is to fear God and to obey him. Are you obeying God? Of importance, kama ujaokoka, ukiwa place yenye uko, ningependa you consider today to give your life to Jesus so that he becomes your Lord and Savior, and so that he can enable you to obey him and to fear him. So if you're there and you want to give your life to Jesus, again, say this prayer after me. Say, Lord Jesus, I am a sinner and today I've heard your word, and I want to give my life to you to be my Lord and to be my Savior. I know you died on the cross and you rose again from the dead so that I would be saved, so that I would have eternal life. Today, I give my life to you. Be my Lord and my Savior. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you for watching us. Yesu na stahili sifa. Hallelujah.